Naam, ndugu mtazamaji wa Trend TV, nikukaribisha sana. Ni mimi Christian Degrotes kutoka hapa House of Christ. Na leo tuna brother mmoja ametoka Arusha. Brother anaenda kwa jina la Mike Sama. Mike Sama, karibu sana. Asante sana. Shalom tumu. Shalom bwana asifiwe. Ni kwema, namshukuru Mungu kwamba tumefika Mwanza salama, tumetoka Arusha na tunaona kwamba kitu ambacho tumekuja kukifanya kitaenda kufanikiwa. Ipo safari. Safari ni nzuri na tunamshukuru Mungu kwamba ametulinda katika safari huko tulikotokea mpaka hapa. Hatujasafiri kwa changamoto zozote. Tumenyooka. All the way from Arusha, brother ameshatua ndani ya jiji la Mwanza. Labda tunaweza kumuuliza hapa hali hewa anaionaje? Brother, hali hewa unaonaje jijini Mwanza? Hali hewa Mwanza ni nzuri. Kikweli nakaribisha sana watu wanaotoka mikoani wajue kwamba hali ya hewa ya Mwanza ni nzuri sana. Imetulia. Si sana mikoa mingine kama Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, endelea kunifuatilia tuweze kujua Mike Sama anatuambia nini jioni ya leo. Au sio bwana, tuelekea usiku wa tarehe 25, usiku ambao unaokutanisha Watanzania wote mlango mmoja vijana center. Ni hapa hapa. Na maandalizi bado yanaendelea. Brother Mike Sama, Watanzania wanasubiri siku ya kesho na wanasubiri wapate vitu vizuri zaidi kwa wanavyovisikia katika masikio mpaka dakika hii. Wewe unawaambia wataje nini kuhusu hapo kesho? Kikweli kitu ambacho watarajia ni kwamba nguvu za Mungu zitakuwa mahali hapa. Hapa House of Christ ni kwamba nguvu za Mungu zitakuwa siku ya Ijumaa hii tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2018. Tunatarajia sana uwepo wa Mungu mahali hapa. Kwa hivyo chochote ambacho tunafanya, tunafanya kwa ajili ya Mungu. Na Mungu akiwa pamoja nasi, tunaamini kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kwa mfano sasa hivi tunaona kwamba matukio yanaenda vizuri na 95% ya maandalizi ya mkesha huu yamefanikiwa. Ingawa kuna changamoto mbili tatu ambazo tunajua nayo shetani ya jalala yupo anafanya kazi yake, lakini tunaamini katika Mungu tutazivuka hizo 100. Brother Mike, umekuwa mtu mmoja maarufu sana kupitia mtandao wa kijamii, hasa ukisupport huduma ya Kristo. Ili wewe nini kilikufanya mpaka unakuwa na Mungu na nina nguvu hiyo mitandao na nini mitandao, kwa sababu kitoa mtandao ile unaweza ukasambaza injili? Karama iliyo ndani yangu. Karama ndio ambayo inanisukuma kufanya vitu vyote hivyo. Na pia Mungu sana sana, mara nyingi sana huwa namuomba Mungu. Napenda sana waimbaji ama tasnia ya muziki wa injili Tanzania ili iwe tofauti. Kuna kitu kimoja ambacho wamejijengea sana, hasa waimbaji, ama upendo kati yao. Support kubwa ya waimbaji kwa waimbaji wa injili ni ndogo sana. Sasa ile kitu ambacho mimi nafanya kupitia huyu Mungu ambaye amenituma kukifanya hicho kitu, kwanza kuunganisha wao wapendane. Kwa hivyo nakuwa nafanya kazi ya kila mmoja. Kila mmoja anayehitaji msaada wangu najitahidi kumsaidia kadri ninavyoweza. Wakishapendana hao, najua vitu vingine vyote vitatokea kwa njia ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna grupu moja la WhatsApp ambao wanajulikana kama EVG. EVG, labda waweza kueleza EVG ni nini? EVG ni kifupi cha maneno Ebenezer Vision International Group. Yeah, ilo ni group ambalo tumejoin. Tanzania wana group ilo ni mimi mwenyewe, mwanzilishi ni mimi mwenyewe, na namshukuru Mungu kwa maono hayo. Ni group ambalo limekombana watu kutoka sehemu mbalimbali duniani na pia katika mikoa mingi ya Tanzania. Lakini tuko na watu kutoka Canada, tuko na watu kutoka USA, tuko na watu kutoka Congo, tuko na watu kutoka Rwanda, tuko na watu kutoka Kenya. Yeah, sasa unaona kwamba ni kubwa, ndio maana ikachukua ile neno international. Kwa hivyo ni group ambalo lengo lake kubwa ni kuieneza injili. Na ndio maana tuna slogan yetu ambayo tunatumia, we walk together to spread the word of God. We walk together spreading the word of God. Kwa tunatembea pamoja kuieneza neno la Mungu. Kwa haijalishi tutatembea katika hali ngumu ama hali nyepesi, lakini lengo letu ni moja, kuieneza injili ya Yesu Kristo. Naam, tunatembea pamoja kueleza injili ya Bwana Yesu Kristo. Huyu ndiye Mike Sama na leo tuko naye hapa jijini Mwanza. Nikukaribisha zaidi siku ya 25 ambayo ni siku ya kesho. Karibu sana, utaona mambo mengi sana. Uweze kutoa naye hapa mgeni, nataka nitamani upea naye mkono kama mimi hivi. Sasa wewe cha kufanya, njoo kesho hapa hapa House of Christ, mlango mmoja wa Vijana Center, ukumbi mmoja wa juu ambao niko dakika hii.
karibu sana Mtanzania, na kutakia siku njema. Usahau kusubscribe Daily Trinity Media TZ, utakuwa umetisha sana. Asante.